Ligi kuu ya soka ya Tanzania bara dhidi ya bingwa mtetezi mnyama Simba, kocha wa IFFC Maka Maluise amesema mchezo huu umewajenga zaidi tofauti na walivyotegemea. Maka amesema mchezo huu umewasaidia kuona nini cha kufanya katika mchezo ujao dhidi ya Ruvu Shooting kutoka Pwani ambao utapigwa siku ya Jumapili kwenye uwanja wa Sokoine katika jiji la Mbeya. Tumekaa chini na kuangalia tulikosea wapi tukapoteza mchezo ule, kwa hiyo tunaendelea kufanya marekebisho ili kujipatia pointi tatu, kwa sababu ukishapotea mechi moja kwenye ligi kuu ni hatari. Kwa hiyo tunahitaji kurudi katika mchezo, tunahitaji kurudi katika hali yetu ili tuweze kuwa na tuweze kuwa salama katika msimamo wa ligi. Mechi inafuata, majira pia yamebadilika ya mchezo, mnacheza mida ya saa 8 za mchana. Unafikiri nini ambacho unakibadilisha sasa katika programu zako? Ya, unaweza kuendelea kufanya programu yako kama kawaida, lakini pia kukaribia mchezo unaweza kujaribu kucheza muda ule ambao unaenda kucheza ili kuona wachezaji wanaweza kustahimili vipi hali ya hewa ya muda huo. Kwa hiyo tunachanganya muda, tunafanya asubuhi, tunafanya mchana, tunafanya jioni, lakini tunapoelekea kwenye mchezo lazima turudi kwenye muda sahihi ambao tunacheza ili kuweza kuona wachezaji wanaweza kumudu vipi. Timu yako ipo katika pressure kubwa mara baada ya kuona umepoteza mchezo wa kwanza, unaenda kucheza mchezo wa pili sasa. Wala si pressure kubwa, ni tunahitaji kuwa na utulivu. Ligi bado sana, ligi kuna mechi nyingi sana, kwa hiyo tunahitaji kuwa na utulivu ili tuweze kukaa sawa. Kupoteza mchezo sio kushindwa, bado tuko kwenye ushindani, na mimi kadri tunavyozidi kwenda tutakuwa tunaimarika na tutakuja kuwa bora zaidi. Kifundi, labda wachezaji wako unaonaje sasa mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa kwanza, kuna muunganiko umeanza kupatikana? Ya, nawashukuru sana kwa sababu ile mechi ilikuwa ni wajibu kucheza kimkakati. Tulicheza kimkakati ili tuweze kuweza kuwadhibiti Simba ambao wanaonekana wana wachezaji bora, wana kikosi bora, timu yao haijabadilika sana. Kwa hiyo tulihitaji kuwa na mkakati maalum, kwa hiyo tulicheza kimkakati, na niwashukuru wachezaji wangu walizingatia hilo. Vimeonyesha kwamba tunakokwenda mbele watakuja kuwa vizuri sana, kwa sababu kama wanacheza kwa kufuata maagizo, na naamini tutakuwa na timu bora zaidi. Kuna kipi cha kuambia wakazi wa jiji la Mbeya? Mpaka sasa mmebakia nyewe pamoja na kaka zenu Mbeya City, wote mmepoteza michezo ya kwanza, mnaenda kucheza michezo ya pili. Yeye fanyeye mnapo matumaini gani mapya wakazi wa Mbeya? Bado ligi bado sana, bado ndio mechi ya kwanza, kwa hiyo na kila timu naamini itafungwa, au wenyewe walioshinda pia wana mechi utafungwa. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kuangalia makosa yalikuwa wapi na kuyafanyia kazi. Naamini timu zetu zitakaa sawa, tutarudi, tutakuwa sawa. Kila heri katika mchezo. Asante sana. Naam, huyo ni Maka Maluise, kocha wa IFFC akizungumza hapo wakati anajipanga na mchezo wake ujao dhidi ya Ruvu Shooting. IFFC wakati katika kuelekea kwenye msimu wa ligi kuu ilikuwa pengine inaonekana kama itakuwa ni timu nyepesi ambayo watu wanaweza wakajipigia tu kirahisi, lakini imeonyesha tofauti kwa mchezo wake wa kwanza dhidi ya bingwa mtetezi. Kabisa Alex, na nafikiri kwangu mimi nimemsikiliza vizuri Maka alichojaribu kukieleza na mapungufu ambayo aliyaona, lakini mimi binafsi pamoja na kwamba walikuwa wamepoteza ule mchezo, lakini na wapa credit sana kwa namna ambavyo walionyesha kuwa na confidence kwa kiasi kikubwa. Na nadhani miongoni mwa silaha muhimu sana kwa IFFC, tofauti na timu nyingi zinavyokuwa zinapanda daraja, wao wamechagua kubaki na sehemu kubwa ya kikosi chao ambacho walipanda nacho daraja. Hawakufanya usajili ule wa pupa na kuwaondoa wale wachezaji ambao tayari walishatengeneza msingi katika timu yao. Na ukiangalia hata kikosi kilichoanza kwenye mchezo wao dhidi ya Simba, nafikiri karibu wachezaji watano ni wachezaji ambao walikuwepo kwenye kikosi cha IFFC tangu msimu uliopita wakati timu iko katika ligi daraja la kwanza. Unaangalia katika nafasi zote zile muhimu, nafasi nyeti, kwa mfano nafasi ya ulinzi, wale walinzi wawili wa kati ni wachezaji ambao wamecheza IFFC tangu ikiwa iko daraja la kwanza. Kwenye eneo la kiungo ukienda, kiungo wa chini kabisa ni kiungo ambaye ametoka na timu tangu ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo katika nafasi zote muhimu ule msingi wa timu hawakuharibu, badala yake wameongeza wachezaji ambao watakwenda kuwaongezea wenzao ile experience ya kucheza ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo mimi cha kwanza kabisa ambacho naweza kusema wao inawezekana
kikawasaidia sana katika msimu ni kwanza kuhakikisha wanabaki na wachezaji wote muhimu ambao walipanda nao daraja, lakini pia aina ya nyongeza ambazo wamezifanya zimeonekana kabisa mwalimu alijaribu kuangalia maeneo ambayo kweli timu ilikuwa inahitaji nyongeza, lakini si tu unasajili kwa sababu watu wapo ligi kuu, lakini unasajili kiufundi kwa kutazama kwa umakini kabisa kwamba ni eneo gani inahitaji mtu wa kusaidia na eneo gani lingine ambalo linahitaji mtu. Dada, mimi nikuulize wewe mwenyewe Njenge hapo. Wewe unaamini wale wachezaji waliosajiliwa na IF wale achana na wale ambao walikuwa na timu wale ambao wamesajiliwa je ni top performer wa timu zao katika msimu uliopita? Yaani unajua labda nitolee mfano. Yanga wamemsajili nani Waziri Junior. Yaani alikuwa ni first 11 ndio top. First 11 lakini top performer wa Mbao. Yaani pamoja na kwamba Mbao imeshuka daraja lakini Waziri Junior akuficha kile kilichokuwa amekionyesha kiwango chake. Labda mfano Azam wamemsajili beki yule Datu nani no sio Azam ni polisi. Wamsajili beki wa kulia wa Mbao Datus Peter. Si ndio? Wakati Azam wamemchukua beki wa kushoto wa Mbao ambaye pia wote hao wawili kwenye mashavu walikuwa top performer wa timu yao. Si ndio? Sasa ndo nataka kuuliza kwamba je, Omari Mponda ambaye yupo pale alikuwa ndo top performer wa Ndanda msimu uliopita? Sasa unagundua kwamba naye alikuwa ni mchezaji wa kawaida hata ukiangalia zile takwimu zake za msimu uliopita. Pamoja na kwamba performance ya mechi ya Simba ilikuwa nzuri. Mimi kidogo Alex nachelea kuwapa nafasi timu yoyote iliyopanda daraja msimu huu. Na wasiwasi kwanza inawezekana mechi ya kwanza timu zilifluku. Nataka nione mechi tano, sita. Mimi nitakuja kucomment hapa hapa kwenye kipaza hiki kusema kwamba nilichukulia vibaya timu fulani. Lakini mimi naweza nikasema kwamba performance ya timu zote, Dodoma nao walishinda, walimfunga Mwadui. Inawezekana ilikuwa ni fluku. IF performance yao dhidi ya Simba inawezekana ni fluku dhidi ya timu kubwa. Gwambina na wenyewe walipambana kwa kweli kule na biashara. Walipigwa na biashara. Lakini walipambana. Lakini naweza kusema pia inawezekana nini ni fluku. Nataka nione kwenye mechi tano sita nitakuja kukiri hapa kwamba hizi timu ipi ina uwezo, ipi ambayo imekuja tu tunaiona. Lakini nao, lakini unajua Isa, nimekuelewa ambacho unakizungumza. Ni kiuhalisia huwezi kuhukumu kwa kila kitu kwa kutumia mechi moja. Manake ni kweli ni lazima tuzione zikicheza mechi kadhaa, pengine ndo tutapata uhalisia wake. Lakini kwa kuzingatia ulichokisema kwamba issue ya kusajili wachezaji ambao ni top performer, nafikiri unajua kila timu ina target zake. Kwa timu kama Young Africans ambayo inaanza msimu ikiwa ina target ubingwa, kwa timu kama Azam ambayo inaanza msimu ikiwa ina target ubingwa, Polisi ni lazima kwa mchezaji wa Polisi wanataka top 3 wamemchukua mtu ambaye ndio maana nasema hivyo. Kwa hiyo kumchukua top performer wa timu ya ligi kuu nadhani kwa wao ni wajibu kufanya hivyo. Lakini ukiangalia kwa timu ambayo imepanda daraja, target ya kwanza ya timu iliyopanda daraja ni kujizuia isishuke tena daraja. Sasa wewe unataka kuniambia aina ya wachezaji ambao IF wamewasajili wewe unaamini hawawezi kuisaidia timu kubaki katika ligi kuu? Mimi kwa mechi moja siwezi kusema kama wanaweza kubakisha, kwa sababu ile inawezekana ni mechi dhidi ya Simba, lakini unapocheza na JKT Ruvu, utakapocheza na Ruvu Shooting, maida bwana ni tofauti bwana. Timu tofauti. Mimi bwana IF nawapa nafasi. Mangu mimi jinsi nafasi ya kuchukua ubingwa. Sio kuchukua ubingwa kwenye top 4 hata katikati kama alipofika Coast. Timu ya mpira. Najua timu ya mpira kwanza. Wewe utaiona jinsi ilivyo. Kwanza haina lugwa.